mtazamaji wa Promise Entertainment, ni siku nyingine njema ambayo Mungu ameweza tukaenda kutujalia. Na siku ya leo tunaingia katika hospitali yetu ya Maungu Model Health Center, ambapo nimeshawishika ama Promise Entertainment tunaweza kutamani kuweza tukaenda kukutana na bwana ambaye anafanya kazi ya utunzi wa mazingira katika mahali hapa. Na kwa sababu hiyo kikosi kizima cha Promise Entertainment kimeweza kufika mahali hapa ili tuweze kumhoji. Na nitaweza tukwenda kuomba kapata tukwenda kuandamana pamoja nami na tukapata tukwenda kushirikiana pamoja katika kipindi ambacho tunaendeleza mambo ya climate change ama juu ya mazingira, na naamini ya kwamba kitakuwa ni kipindi kizuri sana. Basi mtazamaji, kama vile nilivyokujuza, ni kwamba siku ya leo nimeweza kukutana na mmoja kati ya wakereketwa ambao katika programu yangu ambayo nafanya climate change imenisukuma sana kuweza tukaenda kuingia katika hospitali yetu katika mji wetu wa Maungu ambayo inaitwa Model Health Center. Na nilipoona mazingira haya yakiwa mazuri, naona miti imepandwa imekuwa mizuri, nilitaka kujua mwenye ambaye anafanya kazi hiyo. Na hatimaye nimeweza ku Promise Entertainment imeweza kung'ang'ana na kuweza tukaenda kumpata bwana hapa ambaye nikimtafuta nilimtafuta kwa jina la Timothy, lakini nikapata kwa na jina lingine ambalo anaitwa Ake. Kwa hivyo sijui, labda tueleze kwanza, Ake ni wewe na Timothy ni wewe, ama hebu tueleze kidogo hapo. Oh, kwa upande huo mimi ni Ake. Ake. Na Ake ni jina la familia. Oh, laki, ni nickname. Hiyo ni jina la familia. Na hatuko wengi. Mpa. Na kuna watu wanakosea. Kuna Ake ambaye yuko hospitali alikuwa anafanya kwa mheshimiwa na sasa hivi kuna Ake mwingine wa boda. Oh, kazini yangu ni kwa wawili tu. Tuko wengi. Wawili peke yake. Ambaye ataongezeka sijui ni baadaye. Oh, right. So mimi napenda mazingira. Na mimi napenda kuona hali ikiwa nzuri. So kwanza hili janga la ukame ndio limenileta karibu kuona nitengeneze mazingira. Mazingira. Kwa sababu gani? Mimi ni kati ya CHVs. Community volunteering. Kwa hivyo kazi yako haikuwa ya kuja kupanda miti hapa. Si haikuwa kupanda miti. Lakini ulipoingia hapa, ulipoona mazingira. Si kuingia hapa. Hata wengine wangu wapo nje. Lakini ni kwamba mimi nikahusishwa. Kuja kusaidia kwa hospitali. So mimi kusaidia kwangu kwa hospitali ndio kumenipa haya yote ya kutengeneza hii mji wa hospitali. Nikaona hospitali yetu inakaaje mbovu hivi. Mbona tusianze program ya kupanda miti? Kupanda miti. Tutengeneze hii hospitali, ilikuwa haifekwi zaidi ya miaka 10 iliyopita tangu ianzilishwe. Haikuwa na mtu wa kuifeka hivi, unaona hii era iko. Miti pia naona imepruniwa, imekuwa vizuri. Kupruni kote huko ni mimi. Ni wewe ambao umefanya kazi hiyo. Baada ya kusikilizana na mkuu wangu aliyekuja baada ya wale waliokuweko, ambaye ni Lokadi Mwambingu. Oh, Lokadi Mwambingu. Bila shaka atakuwa anatazama kipindi hiki. Dadangu, huyu ni kama dadangu. Anampenda sana. Manake kwamba tulikuweko ujanani pamoja. Yeye akahitimu kuwa CEO. Mimi akanikuta hapa akaniuliza, "Ai, wewe ndio mpiga kayamba wa kanisani?" Oh, nikamaliza 1 2 3. Sasa akanikuta pia nikiwa CHV. So kwa CHV kwangu na yeye na mimi tukakuwa tumeingiliana na haraka. Ni sawa sawa. Hebu tueleze hii passion yako ya kutunza mazingira, labda ilianzia wapi ama ilianza vipi? Hii passion ya kutunza mazingira kwanza kutoka kwa moyo. Manake usipopenda mazingira hujapenda maisha. Na bila mazingira
Na ndio maana unasikia kuna nasikia kuna wale fax iko mahali. Yeah, wildlife fax. Yeah. Ambao sijui sijawahi enda. Mm-hmm. Wanasema tunzeni mazingira. Mm. Na tunapata tufedha kidogo za kusomesha watoto wetu kutoka yeah, huko hiyo sehemu. Yeah, ni kweli. Ambao hatujui. Mm. Lakini je, mbona wao waliamua kutunza mazingira? Mm. Kuna mmoja wapo ambao simjui akapita akanambia na wewe pia geu kwa hapa ndani tunza mazingira pia na tunza mazingira. Mazingira nini? Hewa safi inatoka kwa miti. Na hewa safi ukipata ndio inakupa maisha. Kuna vitu tunaweza carbon monoxide, kuna carbon dioxide. Kuna miti ambayo inatoa miale ya sumu. Na mingine inatoa miale ya uhai, yani ya uzima. Tunasema hivyo. Kuna miti ambayo ukipumua ama kuna inchi ambazo zinatengeneza hiyo hewa chafu. Hewa chafu. Zinakuja kwetu Afrika, zinamezwa na miti yetu na zinatoa hewa safi. So miti ni muhimu. Muhimu sana. Miti muhimu. Ni kweli. Labda ningependa kujua miti hii kuiona jinsi ambavyo ilivyo. Labda imechukua kipindi cha muda gani? Kwa nzoko hii miti, hii miti nilianzia kuipanda wakati wa corona. Oh, that is 2020 bila shaka. Yeah. Mm-hmm. Ndo initiative nikakuja na huyo madam aliyekuja. Mm-hmm. Na akaona mimi ni active CHV katika hospitali hii. Yes. Akaweka hiyo mkakati. Akakuwa pamoja, akaongeleshana. Na kupitia pipeline. Oh, pipeline, Kenya pipeline, yes. Kenya pipeline. Mm-hmm. Wakatuletea miche ya tatu. Oh. Mm. Pipeline wakatuletea miche 300 na ndio hii ambayo labda mnaiona nimepanda huku. Nikaikuza, nikaikea maji, ndio hiyo ambayo mnaiona imenawiri. Mm-hmm. I say. So Kenya pipeline pia iko na support kwetu. Kubwa sana kwa mambo ya mazingira. Kwa mambo ya mazingira. Mm-hmm. Imetweka mahali tuatengeza mazingira ya fayo kwa mwana wa Adam. Mm-hmm. Bila shaka Wildlife Works pia wako na wamechangia katika hiyo pia. Walichangia wakati mwingine lakini hawaja tuletea miche. Oh, hawaja. Lakini miche ipo. Nyinyi tu ndio mjafuata labda. Lakini miche iko manake tushaifanya program kama hii. Na naamini pia hata ni vizuri watazamaji waweze kujua ya kwamba tunapohitaji miche bora ni wakati wa mvua, tunaweza tukafika pale Wildlife Works na tukaweza kuchukua na kuweza tukaenda kupanda. Sasa kwa ufupi, hii area yetu, yes, ambayo ni kama si na karibia Sahara Desert na karibia nini? Mvua haipo muda kwa muda. Kwa muda. Kweli. Na unaona mali tumefika county government imetufinya. Tuhela hatuingi pasa. Alafu kwamba hii miti mimi wakati na magini ya maji watoto wevo pia wanahitaji pesa yao. Walipwe. So bado pia kuna mahali kuna finyika. Manake ndugu yangu Samboja hatupeleki vizuri, na naomba kama lipo iweke kwa mabano. Ndugu yangu Samboja hatupeleki mzuri, manake sipitali zake haziangalii vizuri. Juu kuna watu wapo hapa ndani ya hii hospitali ama hii facility. Hawapati uzuri wao kwa wakati ufaao. Alafu ni kwamba pia hao dada zangu na ndugu zangu wapo hapa lakini bado wanalia. Na kama wanalia na mimi nimeajiriwa na hospitali, mimi nitalia vipi? Utalia zaidi. Kama mimi si mwajiriwa rasmi, wale wengine watalia vipi? Watalia zaidi. Sawa, ninge watazamaji wa Promise Entertainment labda wangependa kujua. Umetuarifu ya kwamba miti hii ama miche hii umeweza kuipanda kuanzia 2020 kuja hivi. Kwa hivyo unajaribu kumaanisha kwamba kuna 1 year. 1 year now. Sasa kufikia hivi.
Kwa hivyo inamaanisha kama miti hii ni ya tangu 2020. Basi inamaanisha kwamba mtazamaji anayetuangalia hajachelewa. Kama kuna mtu ambaye yuko na uwezo wa kupanda mti sasa, yuko na nafasi manake miti hii. Kuna watu ambao wanaona labda kitambo nipande mti huu, kitambo labda ukue, itachukua muda mrefu. Kwa hivyo unajaribu kumtia moyo mtazamaji kujua kwamba hakuna mtu ambaye amechelewa kupanda mti. Kila mtu anakuwa na nafasi ya kuweza tukaenda kupanda mti na kuweza tukaenda kuona matokeo ambayo ni mazuri bila shaka. So mti, unaona mti, ukikuza mti, hata hapa mali zilipo tumekiti chini ya kivuli cha mti. Kweli, kivuli kitamu sana. Na huu mti, unaona hata tunasikia raha kwanza, hatuwezi taka kutoka hapa, sindo kwa hii kivuli, sindo. Unaona hii kwenye hii mti chini ya mazingira ya mti, uko sana. Huu unasikia hii mazingira kwanza. Mazingira mazuri sana. So miti, inavuta hewa. Afu inatusaidia angalau kujaribu pia kuleta manyunyu ya mvua. Ndio maana ulikuwa unasikia kitambo forest ilikuwa haijaisha. Na kitambo zilikuwa zimechomwa. Kama forest ya Sagara kuna wakati ilichomwa, mvua ikaanza kunyesha. Mbauro zikachomwa. Hizo forest nyingi. Zikachomo. Hizo ni baadhi ya mbili nimetaja. Lakini miti ni muhimu. Muhimu. Alafu na panapo miti. Pana maisha mazuri. Kweli. Hewa safi. Especially mali kama hapa hospitalini wagonjwa wanakuja, wanahitaji kuketi chini ya vivuli. Hewa safi pia inahitajika kwa hospitali. Hata mgonjwa na hata kuna mwingine alijilaza hapa juu. Akapumzika hapo. Na akawa iko sawa sawa kabisa. Hewa safi. Ni kweli. Swali lingine ambalo ningependa kujua kutoka kwako. Labda unahisi ya kwamba unatosha peke yako sasa kuhakikisha mazingira haya kwa sawa sawa ama ama unahitaji kuongezewa support? Mimi siwezi sema ninataka support. Mimi mwenyewe ni kibarua. Ni kibarua. So cha msingi ni msemaji mwenyewe aseme anataka mtu. Ni kweli. Unasikia? Mimi sipo hapa. Mimi ni kwa neema ya Mungu ndio maana niko. Ni kweli, ni kweli. Ndio nakwambia niko kwa neema. Ubarua wangu ndio unaneka hapa. Kama ile kutia nguvu kwangu na kuonyesha ukakamavu wangu. Lakini kwa sababu ya kazi nzuri naamini ya kwamba ni maombi yetu na hata pia mtazamaji anayetutazama ni maombi yake pia. Labda Mungu azidi kujalia neema hiyo kwa wingi zaidi ili uzidi kutunza mazingira haya. Swali labda ambalo tutakuwa naelekea kumalizia kipindi ningeuliza tu una wito gani? Kuna mtu yuko pale nje anakutazama, anatazama Promise Entertainment, labda hajawahi kusikika katika mambo ya mazingira, labda una wito gani kwake? Ungemwambia nini mtazamaji? Kwanza hata ningeanza na vijana. Mimi nimetoka kwa ujana. Kweli juzi tu. Na bado mimi ni kijana. Hata mambo ya ujana siyaisha. Na bado. Naambia kazangu, jitumeni. Afu kujituma. Na usiogope. Jipe shughuli. Aidha ngumu ama rahisi. Lakini wazungumzie kuhusu mambo upanzi wa miti. Hayo yote ndio nakuja nayo. Wajitume. Na wakue na maono. Upanzi wa miti upo unatengeneza mazingira. Mazingira hivi hata mkiangalia pale, unaona pale chini ya hizo vivuli. Unaona kuna mama wanakuja wanakaa pale, wanapumzika. Mpiga picha wangu ataweza kukusanya hizo picha zote. Unaona? Mgonjwa anakuja tu, alikosa mahali pa kupumzika. Kupata tu hewa tu ya mti. Unajua miti ina hewa safi. Hata hapa kuna hewa safi. Unapata hewa safi pale chini ya mti. Kitambo anahudumiwa. Kwanza amepata relief. Relief imeshapatikana kabla hata kuweza kwenda kwa daktari. Kumbe kule mahali ametoka kulikuwa njango. Miti muhimu wake ikupe hewa safi, ikutengeneze mazingira mazuri. Hata mwenyewe asubuhi ama jua likiwa kali. Unachukuaga kama tondobari lako. Atandika tu chini ya mti. Chini ya mti. Ama jamvi na lala pale. Hata unakatoa kashati kako tu. Baki na vest tu. Ndugu yangu, miti muhimu.
na ukiona tumekaa hapa pia tumekaa chini ya mti. Huu mti ningekuwa nimeukata hapa tungekuwa tumekaa wapi? Tusingekaa hapa. Kwa hivyo unakubaliana na msemo ambao unatumiwa na our retired prime minister ambaye anasema kwamba wakati ni sasa na kama si sasa ni sasa hivi. Kwa hivyo wakati wa kupanda miti ni sasa. Si kesho. Vijana wale ambao wanatutazama sasa pamoja na wazazi, maana ni jukumu la kila mmoja, nadhani ni vizuri tuweze kuchukua hilo jukumu la kuweza kupanda miti. Nalo ni muhimu sana. Na mimi naomba tusikie. Kama kuna watu watakao tutazama zaidi ya hapo. Vitengo mbalimbali ambavyo viko katika serikali kabisa. Watu kama Tavevo kwanza. Wao ndo kidogo wanatupandishaga bili. Wakiona maeneo yamekuwa green zaidi. Ukiona mtu ametengeneza kwake pamekuwa green, unakuja una adjust, unamwekea kilobytes zaidi ya vile ulikuwa analipa. Na si kwamba si hivyo, anatumia maji yake kwa usawa, lakini wewe umekuja umekuta maeneo yake ni mazuri, unamfinya. Unasema huyu lazima alipe 10,000, lazima alipe 2,000. Na kuna kuna watu baadhi yao wapo mahali, lakini tunasema tunaongea pole pole tu, lakini hata wakisikia pia ni sawa. Unajaziwa tangi lako la lita 20,000 na ulipi kitu. Lakini mimi nikinyunyizia mti wangu miwili mitatu maji inakuwa issue. Inakuwa issue. Kwa hivyo Tavevo mali mpo. Sikizeni hiyo kilio. Okay, ni sawa sawa bwana Ake, tunashukuru kwa sababu ya kukubali kwanza kuojua na Promise Entertainment. Na tunakupongeza kutoka kwetu sisi, mimi pamoja na wanahabari wenzangu, niko na pamoja na wapiga picha wenzangu ambao niko na director wangu bwana King Cool pamoja na assistant director bwana Bonfas. Tumeweza, tulipokuwa tunaingia tulikupongeza sana, tukasema bila shaka huyu bwana anafanya kazi nzuri. Kwa hivyo kutoka kwetu sisi tunakusalute kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya. Tunasema tunazidi kusema kwamba uzidi kusimama na uzidi kuyatetea mazingira. Na wito huu nadhani vijana wale ambao wameweza kututazama pia na wao wameshajua kwamba tunasaidi kuingia sote katika campaign hii ambayo ni ya tunaita the greening marungu. Yeah. Kwa hivyo kila mmoja nadhani anastahili kuingia katika hiyo campaign tuweze kuona kwamba marungu yetu na maungu yetu imeweza kuwa green. Na naamini kwamba sote tutakapokuwa na moyo kama mkubwa kama huo ambao uko nao bwana Timothy, naamini kwamba marungu yetu, maungu yetu zitakuwa ziko green. Kwa hivyo una jambo la mwisho labda kwa mtazamaji anayetazama? Mimi napenda mazingira. Unapenda mazingira. Asante sana. Pia. Napenda kujitolea. Kusaidia. So jambo la mwisho. Mimi kukuwepo hapa ni kwa kujitolea kwangu. Kujitolea kwangu ndio kumenifanya mpaka nikawekwa hapa kweli. So kama sikujitolea, usifikiri kazi zingine zinatoka heaven. Heaven iliisha bwana. Oh, heaven iliisha. So kujitolea kwangu na kujikubali kwa hapa ndio haya mambo yote yanatokea. Kwa hivyo na wito pia kwa vijana kwamba tusingoje tu, tujitolee pia. Usijingoje. Jitoe. Wito mzuri sana huo. Jitoe. Usikike. Useme. Ya, ni kweli. Kweli kabisa. Jitole, usikike, na useme. Unahitaji nini? Sawa sawa bwana. Hapo umenipata. Nimekupata vizuri sana. Jitole, usikike, useme. Usingoje sahi maembe ya Musa haiko. Maziwa ya Mana from heaven sahi haiko. Maziwa ya Moi pia iliisha. Iliisha. Kwa hivyo ni ujitole na ukue mwaminifu. Sawa sawa. Ningekuwa siko mwaminifu singekuwa hapa. Singekuwa hapa. Ni sawa sawa bwana Timothy, tunashukuru kwa muda wako, tunashukuru kwa wakati wako. Mungu akubariki kwa kazi ambayo unaifanya. Tunaamini kwamba si bure, Mungu ataweza kulipa. Kwa hivyo tunashukuru kwa sasa, tutaweza tukutane wakati mwingine Mungu akiweza tukaenda kutujalia na tutazidi kusema mambo mengi zaidi. Naamini kwamba by that time kutakuwa kwa green zaidi ya vile ambavyo naona sasa. Bado niko na mashimo ambayo inahitaji miti upande.
Ni fanyie upanzi. Miambili. Okay, okay. Kwa hivyo, kama kuna shirika lingine litanisaidia kutokana na lila la paypread, lilipe hii miti, ya maimiche, ambayo imefikia mahali mmeiona, nitafanya kazi. Okay, okay. Yeah. Asante sana. Kutoka kwangu, MC Manu, nitaweza kuzungumza na World Life Works, manake nilikuwa kule, tukazungumza na Bwana Maina, na naamini ya kwamba pia naye anatazama kipindi hiki sasa hivi. Tutahitaji miti, miche 200. Ni mwakani ama ni mwaka huu? Endapo wakati wote. Wakati wote. Ni sawa sawa, tutaweza kusema na wao, na naamini ya kwamba kilio chako kimeweza kusikika, na wataweza kuletea miti hiyo, na naamini ya kwamba mambo yatakuwa ni mazuri sana. Asante. Na la mwisho, kabla hujasema asante, la mwisho, ni bado sina kipato. Na kama wanaweza ona, naweza tunza mazingira, nipe sehemu ya kusaidia na wao. Alright. Tutengeneze kazi. Yeah. Alafu kwamba, kati ya yote tisa, mimi mwana first aid. Nimesomea St. John's Ambulance. Najua first aid wote. Okay. So, vitu kama hizo, mambo ya first aid, mambo nini, so, ulipata clip yangu, Citizen. Ulipata. Yeah. So bado hata ni clip ingine natengeneza. So mimi nipo, mimi ni mjuzi wa vitu vifaavyo katika jamii. Okay. So naomba kama wana mpango fulani wa kutengeneza 1-2-3 upandaji wa miche, utengenezaji wa mazingira, ama kunitafuta pia. Wanaweza nitafuta kwa wakati ufao. Okay, okay. Mimi niko hapa model. Nang'ang'ana na maisha. Tukisukuma. Okay. Ni sawa. Asante sana. Naamini ya kwamba wanaotutazama, Wildlife Works wanatutazama, Pipeline watatutazama, County Government itakuwa inatutazama, na pia muhisani yote yule ambaye anaweza akaamua kuweza tu kumreward yake kwa sababu ya kazi anayoifanya, basi naamini ya kwamba amejizungumzia mwenyewe, na naamini ya kwamba anapatikana hapa full time hapa katika hospitali yetu ya Maungu, inaitwa Maungu Model Health Center, anapatikana hapa. Kwa hivyo tunashukuru, na Mungu akapate tukana kubariki, na Mungu uzima akapate kufungulia milango. Amen. Mungu akubariki sana. Wazee ndugu yangu, Mokoi, nashukuru. Asante. Neema Mungu itutoshe. Amen. Maana bila neema ya Mungu hakuna kitu. Hatupo.